sana governor kwa hii nafasi, waziri Kindiki. Ningependa kusema mengi kuhusu waziri Kindiki, lakini nitawaelezea siku ingine. Karibu sana, Isiolo ni nyumbani, na sisi tunakukaribisha sana. Wananchi wa Isiolo, salamu alaikum. Habari zenu? Nafikiria leo ni siku ya furaha sana, sindio? Kabla mimi sijaongea na kabla governor hajaongea, kabla waziri hajaongea, mimi nataka wale wametoka Oldonyiro mchanganyikane, muone leo ni siku ya peace. Tafadhali. Hakuna namna gani? Hapana, si tunatafuta usalama. Na sababu tumeleta askari hapa ni kwa sababu ya usalama. Si ndio? Ama mnasemaje wananchi? Mnasemaje? Si ndio? Isiolo si ya kila mtu. Sisi wote si ni mandugu. Tumeleta usalama hapa, si ndio? Hapa mashabiki tunasema nini? Turudi basi. Turudi. Waziri arudi na mizigo yake yote. Jameni. Jameni, lazima mtuliane. Tafadhali sana naomba. Sisi wote Mwenyezi Mungu ndo ametuleta katika hii kaunti. Najua tumepoteza wengi. Najua tumelia sana. Lakini lazima tuanzie mahala fulani. Si ndio? Ama mnasemaje? Mumekubaliana na usalama? Hebu munionyeshe kwa mkono ya kwamba sisi tangu leo tutaishi kwa usalama. Onyeshane kwa mkono, wazee kwanza. Tuonyeshane kwa mkono. Kumwaga damu haisaidi mtu yeyote. Si ndio? Waziri, sisi tumeshukuru. Leo umevuta machozi ya watu wengi sana katika Isiolo County. Hawa jamii wamelia sana. Wananchi wa Isiolo, sisi wengine wakati tulipoteza kiti ya Azimio, tulisema lazima turudi kwa serikali. Na ndio maana leo mumeweza kupata mapato ya serikali ya Kenya Kwanza. Kwa hivyo tunashukuru Waziri Kindiki na rais wa nchi hii ambaye ni William Samoei Ruto. Mutapita ile njia ambaye si tutapita. Mutapita. So kwa hivyo tupite njia ya serikali, tuhakikishe tumejenga serikali na tupate matunda ya serikali. Waziri, umetuchukulia ahadi na umetimiza, na Mwenyezi Mungu atakulinda. Na sisi tumeona ya kwamba umeshikilia Kenya upande ya usalama. Sisi Isiolo tumelia muda mrefu sana kwa sababu ya ukosefu ya usalama. Kuna mahali ambapo ni hotspots katika Isiolo. Area biliko tunachapwa sana. Ile askari wa GSU wako Hermet, ningependa wasogezwe kidogo mbele ili waweze kusaidia wananchi. Kwa sababu mahali pako mbele kidogo ndio hotspots, ndio watu ambaye wasiingililie kupigana na watu wetu. Kwa hivyo mimi ninaomba wananchi wa Isiolo, tafadhali mshikane nyinyi ili wale ambao wametoka nje wasipate nafasi ya kupiga nyinyi. Nyinyi ni mandugu, hata kama kulikuwa na vita, muache vita. Ya pili, najua hapa kuna shida ya maji. Sisi kama viongozi wa Isiolo tutashikana tuhakikishe tumewachimbia borehole kulingana na national government. Kwa hivyo mambo ya maji pia tunajua hapa iko shida. Ya tatu, hapa kuko na askari. Mko tayari kuhama hapa, kusettle hapa? Mko tayari? Kwa sababu hii ardhi ni kubwa sana na mko na usalama, ni lazima muje musettle hapa ili mifugo yenu ipate malisho na nyinyi pia muishi kwa usalama. Sawa sawa. Waziri, ya mwisho, najua unakimbia. Kuna areas ambazo tulikuomba mambo ya sub counties. Asanti kwa Jerab. Kuna Sericho, kuna Kina, kuna Oldonyiro.
na moja ambaye haijakuwa gazetted ambaye ni Ngarimara. Ya mwisho, kuna sublocations ambaye tungependa kwa sababu ya idadi ya watu wameongezeka tuweze kuongozewa. Area kama Mwangaza, Kiwanjani, Tuluroba, hiyo area ya Sharaf, hapa hapa pia lazima tuwe na chief ambaye inaweza kusaidia wananchi wakati ya usalama. So kwa haya machache na mengi, sisi tuko ndani ya serikali, na nyinyi mahali mupo, sisi tutapigania nyinyi huko juu, lazima mshikilie serikali. Muko tayari? Muko tayari kushikilia serikali? Asanteni sana, Mungu awabariki.